If somebody offended you somewhere, you must not reciprocate through grudges. You must be able to forgive others. You must know this country can move on without you. Kwa hivyo sisi tukiwa mlima, tuko pamoja, nyuma ya Rais William Samoei Ruto. Hatutaki mtu atatuteganisha sisi na Wakenya wengine. It cannot only be you and you alone. Lazima tuheshimu Rais ambaye amekalia kiti.